Sasa nimeisha dundadunda tena kistaarabu kabisa ndani ya dhuhuri na kuibia siri ya hasara ya mafadhaiko na kufedheka. Na ni kwamba kile kinaweza kutokea ni kwamba mafadhaiko yatachukua muda wako. Hayawezi katu kurekebisha ile hasara iliyotokea ndio iwe faida. Haiwezi. Yatachukua furaha yako pia. Kwa hiyo haina haja kufadhaika na kuhuzunika kwa sababu yameshatokea. Ndio raha. Niite mwanaspoti ni ridhike zaidi mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni ni mida saa 1 jioni. Kwa sasa kuwa na hadhuhuri yenye fanaka. Kwaheri ya kuonana.